Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunija moyo shaki na machozi kunitoka, kusoma wala sichoki, ni ajabu ya Rabuka. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Hakika ni miujiza ya tumwa wetu nabia, yaloletwa na muweza Ilahi Mola jalia. Wengi umewashangaza, majini na nsifia, abadan hawakuweza kuileta mithalia. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Nisomapo aya zake hutulia roho yangu, nataka munipulike niwaambie ndugu zangu, kwa hakika visa vyake huathiri moyo wangu, hima hima tuishike tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Kufaulu tukitaka, hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahamani, ya kweli yanayotoka kwenye hiyo Qur'ani. Tutafaulu hakika akhira na duniani. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu.